amefika hapa Wajia kuanzisha zoezi hilo la ugavi wa chakula. Kile chakula tumeleta leo ni cha kuanzisha tu, msione ni kidogo. Tuko na chakula cha kutosha. Na hiki kikikwisha tutaongeza kingine tena, na sio tu kwa mwezi huu, hadi mwezi wa 12 Desemba, hadi tuwe na mvua na chakula cha kutosha. Leo nimekuwa naambiwa na kikundi cha kina mama Jiko. Jiko Women, sijui kama wako hapa. Wamenionyesha maajabu pale sana kwa mradi wa K Dr. Deep. Na wamesema ya kwamba sababu ya uhaba wa maji na chakula, sasa kwa nyumba lazima unatengeza chakula unapea watoto, na pia chakula unapea mbuzi wako, unapea wa mifugo yako. It is a time of drought. It is a time when there is crisis in terms of humanitarian aspects. And this was a timely support that your government, Mr. President, has given us. So Waziri, please pass that very, very important message. We need more support. The support we have gotten is not enough for all because of the population. Wajir South has got 300,000 population and a landmass of about 23,000 square kilometers. We were with you when you landed, and we directly went to the hospital where we saw a number of equipments supplied to our sub-county hospital. And knowing that health is a devolved function, we always welcome any complementary support to the efforts we are doing. We also saw the classes that were built for Kibilai Girls Primary School. And I was very happy to accompany you to the Jiko Self-Help Women Group in Habaswene that I felt was one of the success story, or I can say is one of the success stories we can narrate. We are doing water tracking, and we have engaged almost 30 or about 30 trucks to track water to over 115 centers across the county. Sisi kama K Dr. Deep ni kusaidiana tu na kupatiana mawaida na advice. Lakini wale wenye kupanga miradi ni wananchi wenyewe. Kila mradi inapangwa kwa kijiji. Na hiyo inafanyika kupitia facilitating partner wetu ambayo ni Warda, ambayo wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Because kwa sababu kama sio wao watu wengi hatungeweza kusindua yale miradi ambayo tumesindua leo, wamefanya kazi.